hii ati hatuna shida na impeachment, bora tu kiti yetu ya deputy president haitaenda mahali kwingine, provided ina back hapa, itapewa mtu mwingine yoyote, hatuna shida na hiyo. Kwa sababu deputy president deputy wa rais, na rais yeye ndiye anafaa kusema kama ako comfortable na deputy wake. Kama hayuko comfortable, tunabadilisha. Tuko na watoto wengi sana hapa Mount Kenya region, na hiyo ndio msimamo wetu. Hakuna mwingine amekuja, anaitwa Broadbase. Sasa sisi kama viongozi wa Kikuyu ama viongozi wa Mount Kenya, tunatakikana tutulie ama tutukane baba yetu? Mtu anaendaga na nani? Baba yako akioa unafanya nini? Unakaa ama unatoroka? Si unamuita huyu mwingine ambaye amekuja mama? Mlikuwa mnataka sisi viongozi tutoke.